polisi. Kienda na gari. Unaenda na gari. Kishuka KEG. Unashuka KEG. Uende straight kama unaenda kule kunaitwa Midhuri. Unaenda straight to rangi ya Midhuri. Na hiyo building imepakwa rangi ya sky blue. Eh, building yake tu rangi ya blue. Eh, kama pale. Pale huo. Maybe con hapo haleluya. Amen. Eh, iko hivyo? Eh, hapo huo. Unaweza tupata YouTube? No, tuende YouTube. Ah, na utabarikiwa. Na kula vipi? Unaweza tafuta Bishop Robert Ekitela. Niende Bishop Robert Ekitela. Kama Jehovah Power. Kama Jehovah Power. Christian Church. Christian Church. Na utabarikiwa. Na kula vipi? Haleluya. Amina. Na Yesu ni Bwana. Na Yesu ni Tony Mwanda. Ah, siku ya Jumamosi. Mwenye wa Jumamosi. Ah, kuanzia saa 2 asubuhi. Mwambie igereshia kero. Wanakuja TV moja inaitwa Nyumba Ito. Anakuja na Nyumba Ito TV. Every Saturday. Oh, Jumamosi. Hata tarehe 22 nitakuwa pale. Pale tu. Na utabarikiwa. Na ni ukaradimo. Ah, siku ya peke yangu. Inoka de nyoika. Tuko hapa leo. Tuko hapa leo. Tuko hapa kesho. Tuko korosu. Tuko hapa Sunday. Tuko kimia. Ah, nimewakaribisha. Medamu nyitogeni. Mutakuja kesho. Nimuwa korosu. Na Sunday mutakuja. Na Sunday nimuwa oka. Nataka nitumie dakika zangu vizuri. Dilada gubo deka deka. Kwa sababu tuko na mkesha pale kanisani. Nipo na kesha kanidaine. Haleluya. Amen. Nani naamini tutabarikiwa. Na tuwe tori ya labime. Anataka tu dakika moja moja. Nada adaye kemwemwe. Wachungaji wetu watusalimie. Ahujai kuma tunge hivyo. Maana nikikosa kuwapa nafasi. Walodala kuma ya handu. Kesho walabda watakataa kunileta. Yesu inatiwe kareku. Nasi vizuri. Natiwega. Haleluya. Amina. Mana kazi yenye wanafanya na tambua. Kati wewelema utalania redeo heta getu. Taanza na huyo wako hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Naitwa Pastor Njeri. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko kanisa la Jehovah Power Christian Church chini ya mafuta ya askofu wangu Askofu Robert, na mbarikiwe na Bwana. Amen. Amen. Ni vizuri kutangulia na kina dada. Dada. Haleluya watu wa Kinamba. Bwana Yesu atukuzwe. Niyeto maikali wa goko. Yeye ni wa hapa. Na naikemete naikai. Mame furahia kabaya. Kwa sababu ya kukaribishwa hapa. Etobe wako nitu ya gani. Nimesika ugeni ya tumishu wa Mungu. Anitete ya nitu gata siyakai. Na nimefurahia. Na naikona hata mama. Watu wengi wanashanga huyu mama huwa naenda wapi kila Jumapili. Adoike maria wametumia ya diya hako kiumia. Huwa naandamana na huyu mtumishu wa Mungu. Anjita na nabukata yanga. Na tunaubini injili ya Jehovah ya kweli. Injili ya injili yake yule ya wama. Na Yesu ni Bwana na ni mkombozi wa maisha yangu. Yesu ni Bwana ni mkombozi wangu. Ninawakaribisha wote. Kama nyipogeni nyuwe. Waone makuna matendo ya Kristo. Waone manene na wewe wangai. Barikiweni na Jehova. Mwadi mone kai. Amen. Amen. Bwana Yesu atukuzwe wote wa Kinamba. Amen. Wamama oe. Amen. Na hito evangelisi Cynthia, nimekoka Yesu ni Bwana. Ataka Cynthia ni hawa nakata Yesu ni Bwana ni. Nikiwa chini ya mtumishi Askofu Robert. Edo wa magu kama mabi kafu rewa ti. Pamoja na hawa wachungaji wenza. Hapa na tuga kiri ya. Tumewalika hapa. Pamoja tete ya geni. Tukaya pamoja na anye. Tukoro hama ya nae na. Barikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni awashwe. Kwa majina naitwa Oliver Ronaldi. Haleluya. Kwa majina Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oliver Ronaldi. Naitwa Reverend katika kiwango hicho ambacho nipo ni cha Reverend. Ambacho ninamshukuru Mungu kwa maana ametuwezesha kufika ndani ya mji mgeni. Mimi sijafika mahali hapa. Lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kufika mahali hapa. Na mimi nataka nikuambie ya kwamba katika Filipi 1:6 inasema ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema atakuja kuimaliza. Wewe ni kazi njema ya Mungu, ukaweze kujitahidi na kuinua roho yako kwa Mungu ili akatengeneze njia kwako. Barikiwa sana. Amen. Haleluya. Salimia mtu mwambie Kinamba. Ndio sio kwa mwele Kinamba. Yaani Kinamba ni kitu kimegundika. Yaani Kinamba ni kitu kitenyala kiete. Namba
namba. Kana kinaba. Hallelujah. Amen. Namba. Ini N. Kinamba. Ikifutwa-futwa, iyo namba inakuwa hakuna ni kilikuwa kinamba. Kwa hiyo mji huu hakuna. Mji huu wapire. Oh, salimia mtu mwambie kinamba hakuna. Ya hivyo sio namba ya kinamba. Ilikuwa namba ya baraka. Kinamba kia male. Lakini ikafutwa. Ilikuwa namba ya neema. Hele namba ya neema. Lakini ikaondolewa. Ambia mtu ufunuo mpya. Ela ndio sio huo ndio mbele. Namba. Namba 1. 1. 2. 2. 3. 3. Ah, namba. Ambia mtu kinamba. Ela sio kinamba. Unajua kumbe hata mimi ni kinamba. Binguni tunajulikana na hesabu. Kogo niende kinamba. Wewe uko na namba yako binguni. Nina namba yako matwini. Wewe uko na yako ni unajua hivyo? Yeye huko. Wakati ulizaliwa kwa daire ya Mungu. Kwa daire ya binguni. Amezaliwa mtu namba kwa dunia 3000 and something. Hallelujah. Amen. Akifa inabaki imefutwa. Kilikuwa kinamba. Kiare kinamba. Ah! Kilikuwa kinamba. Kiare kinamba. Lakini kikafutwa. Kiare kimoto. Kilikuwa kimtu. Lakini kikafa. Nataka turudishe namba. Irene tuso kinamba. Nataka turudishe kinamba. Irene tuso kinamba. Maana kilifanyika kinamba. Kadogete kile kinamba. Samani ilikuwa namba. Kina ere namba. Lakini ikafutwa futwa. Biashara za kinamba. Biashara za kinamba. Zilikuwa zamani. Zilikuwa tena. Zilikuwa sawa. Zile sawa. Doa za kinamba. Ikosia kinamba. Ilikuwanga namba sawa. Lakini ikafutwa futwa. Hey, Genario. Ikabaki kinamba. Sigetiwa kinamba. Kaimuamaka. Sini nyumu naishi kinamba. Eti nyumu ikaraga kinamba. Ninaishi Kayole. Awe ikaraga Kayole. Kanisa ni kabati. Anivane kafati. Na niliubiri kuhusu kabati. Na utiri na utiri ya horo wa kafati. Mamu ni kuulize swali. Wako kuna kuwa na kabati. Wako kuna kuwa na kafati. Hata kwangu iko. Unakuwa kwande kwa. Imagine Mungu alinipa ufunuo ya mji kabati. Kama kaga ya hairo uhu. Nimia watu wengi wanakaa kwa kabati. Akijera do yema ikara kwa kabati. Shetani anawatoa akitaka. Shetani kama vipenda. Anarudisha akitaka. Alasa ukienda. Sasa hii ni kinamba. Wako ni kinamba. Anawaandika ulevi. Akade korefi. Mtu anamkuwa mlevi. Bado wakati kama mlevi. Amekuwa kinamba. Atikite kinamba. Kinamba kia ulevi. Kinamba kia kinamba kia kutojia lewa. Huku ndio kuna vijana wale waelewi. Huku ni kukuna anake matarehe. Huku ndio kuna wazee wale waelewi. Huku ni kukuna zuri matarehe. Huku ndio kuna wamama waelewi. Kuna tumia matarehe menya. Mina sema ukweli. Alafu niende. Oke vye. Na kesho ni kuche. Awashio kasha. Na kesho kutwa ni kuche. Oke nogo. Sio makosa yao. Pima hati ya ma. Ni muji kinamba. Kwa sababu mji iko na nguvu. Bado itua lena hinyo. Hallelujah. Amen. Kila jina iko na nguvu zake. Itua lena hinyo wale. Usiame. Mama nimeona umeanza kuhama. Bwana ametembea. Kumbe unakaanga mali hakuna. Ikaraga hadere tare. Kinamba. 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 Kilikuanga namba ya mzuri. Yale mama njega. Na ni ukweli. Na nema. Yani ile ni soko na hakuna mtu. Yani jana nilikuwa hapa. Bado nalikuwa huko. Nikatembea tembea pale. Rasha. Nikashindwa kweli huko ni kinamba. Ilali wapi kweli huko? Hallelujah. Amen. Yesu ni Bwana. Amen. Luka 7:11. Luka 7:11. Biblia inasema ya kwamba. Yesu akaingia mji wa Naini. Yesu akaingia mji wa Naini. Alipoingia mji wa Naini. Akakutana na watu. Walikuwa wamebeba maiti. Hakuwa na ile mbegu.
na kilikuwa kinamba, maiti alikuwa ni namba, alikuanga, lakini sasa amefutwa. She was deleted. Kilikuwa kinamba tu, mtoto wa mwanamke mjane alikuwa amebebaniwa akielekezwa kaburini. Mtu ambaye alikuwa namba, namba si namba zamani, kabla haijaitwa kinamba ilikuwa inakuja namba mzuri. Ukikuta wale wazee waanzilishi wa kinamba, labda walikuwa na mali na labda hawakuwa wengi wenye kinamba, hawakuwa wengi, lakini wakati waliondoka tunabato kejeae tunamba tukawa twingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Halo. Halo. Ningetamani kujua wale waanzilishi wa umuji. Nonyenda kumenya abeli yago aitura. Ni kama walikuwa watu fulani wanajulikana, eh? Ntamari ya ni fulani mweka ine. Kinamba. Kinamba. Walikuwa namba. Kinamba. Mare kinamba. Na vitambi vikubwa. Na mali mingi. Lakini wakati waliondoka, wakabaki kinamba. Kuna watu walikuja kinamba, wakiwa wamebarikiwa, wakiwa na mali, wakiwa wakunywa pombe, wakiwa sio washirati. Lakini walipoingia kinamba, wakafanyika namba tu. Hawakuwa nakula mooka, hawakuwa nakunywa pombe, hawakuwa wanaiba, lakini walipoingia kwa mji wa kinamba, wakafanyika kinamba. Hawakuwa wanavaa vizuri, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanang'ara, lakini walipoingia kinamba, wakafanyika kinamba. Kinamba, kinamba. Yesu ako na haja na mioyo yenu. Tengenezeni mienendo yenu. Maandiko inasema ya kwamba, haleluya, akaingia malango ya mji uitwao Naini, akakutana na waombolezaji. Walikuwa wamebeba mtoto ambaye alikuwa mtoto, lakini sasa ni maiti. Pana watu hapa wamekuwa zamani ni watu, lakini wakijipeleleza wanajiona kana kwamba ni maiti. Maana anga ya mji iliwakamata. Yesu akakutana na wao. Nisome neno la Bwana. Kinamba. Kina? Kumbe huku kiatu inawezaisha. Kumbe huku kiatu noge vile. Kwa sababu hakuna neema ya kununua ingine. Baka ubaki ni kinamba tu. Kinyotiguwa we kinamba tu. Yani kitu kilikuwa. Yani kedo kiale kuwa. Yani kilikuwa kimeandikwa. Kedo kiani kituwa. Wewe toka kwa kinamba. Soka kwa na una. Ningekuwa na kitu ningeandika. Alafu nifutafute hivi. Ningekuwa na kitu ingine kajoke ndaliye. Haleluya. Yaani ni namba. Yaani namba. Yenye inaonekana. Inaonekana. Ni mtu. Mwenye anaonekana. Inaonekana. Lakini akafutwa futwa. Ndaliye. Akabaki kulikuwa na namba. Kwa hiyo kinaitwa kinamba. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie. Utoke kwa roho ya kutokuwa. Utoke kwa maisha ya kutokuwa. Na uingie maisha ya kutokuwa. Pana watu wako ni kama wako. Yaani ni lugha zile ya dead walking. Kwa sababu walikuwa na ni kama wako. Yaani wanaishi na ni kama
papi. Kwa mtu ambaye anashughulika na hajawaiona. Kwa hiyo mtu ambaye anaonekana akainoa. Kwa hiyo mtu ambaye anaokoka na akaiokozwa. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba na maombi yasiki mahali. Bwana amenituma kwako. Ya kwamba leo kuna kufufuliwa. Leo utatoka kwa jina kinaba. Na utarudi kwa namba. Na utarudi kwa uzima. Maandiko inasema nini? Hadi kama watu Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja. Akaingia mpaka mji mmoja. Kutoa Naini. Ilikuwa inaitwa Naini. Na wanafunzi wake walifuatana naye. Wanafunzi wake wakafuatana naye vile tumefuatana nao. Pamoja na mkutano mkubwa. Pamoja na mkutano mkubwa kama huu. Na alipokaribia lango la mji. Wakati alikaribia malango ya mji. Hapo palikuwa na maiti yanachukuliwa. Hii ni malango ya kuingia kinamba. Tumeingilia malango ya Beula. Tukaingia kwa soko ya kinamba. Maana soko ndio watu wanajilelea. Kwa soko ndio watu wanajiendeleza. Kwa soko ndio watu wanatajirikia. Kwa soko ndio watu wanafanyia biashara. Lakini kinamba ilifanywa kinamba tu. Maana mpaka soko ilifanywa kinamba tu. Biashara zikafanywa kinamba tu. Mji ni mkubwa China. Lakini maandiko inasema alikuwa na wanafunzi wake pamoja na mkutano mkubwa, na akaingia kwa malango ya mji. Mara tu alipoingia akakutana na watu walikuwa wamebeba jeneza. Walikuwa wamebeba maiti, wanaenda kumuzika. Wanabeba mtu alikuwa namba, lakini akaondolewa duniani, akafanyika kinamba. Akamwendea mama yake mtoto, akamwambia wewe mama, mama alikuwa analia. Alikuwa amefanyika kitu akula. Pana watu walikuwa na mcheka. Dunia inacheka kinamba. Pale tu inacheka kinamba. Kayole inacheka kinamba. Naivasa inacheka kinamba. Maana amekufiwa na kitu. Maana amebaki akiwa hoye hai. Yule mama alikuwa na huzunika. Yule mama alikuwa na machozi. Yule mama alikuwa na kilio. Yule mama alikuwa na kusononeka. Yule mama alikuwa na uchungu. Watu wa kinamba wanaishi na uchungu. Kwa sababu kukula ni mateso. Kuvaa vizuri ni mateso. Biashara kuendelea ni mateso. Yesu akakaidia. Ni kweli si kweli? Ni makana ni maeni. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaendea mama. Yesu ataendea leo.
alikuwa amebeba jeneza. Akawaambia enyi, ninyi wenye kubeba baraka za wengine, ninatangaza katika jina la Yesu, baraka yako iliyoshika nyota yako. Yesu akawaendea akawaambia, weka jeneza chini. Kwa mji ya kinamba.
Strong. Ah, ni mtu. Yani hiyo neno iko
na tuombe pamoja nawe. Kesho tutafika mapema na Sunday tutakuwa hapa kwa sababu tuko na mkesha kanisani pale Naivasha Kabati. Ukiwa kieji unapata barabara straight kama hii, waende penye hivyo gari na kujia pale karibu na highway, utaona kanisa la Jehovah Power Christian Church. Na utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Mungu amekupa kazi ya kufanya. Ni kwenda kujiombea. Bwana nifanye kitu. Nisikue kanamba. Nisikue kabiashara. Lakini nifanyike kitu. Kwa hapo nataka kumpokea Yesu. Mbatu useme Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Iye hai, ninakupenda. Jioni ya leo nimetambua dhambi zangu na makosa yangu. Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, niyafute majina yangu katika vitabu vya hukumu. Niandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Mungu na akuinue na zaidi yote akutende mema. Nimekupa kazi usiku wa leo ya kwenda kujiombea. Wapige Bwana, hii biashara nataka iwe biashara. Isiwe ka biashara. Hii maisha yangu iwe ni maisha. Isiwe ni ka maisha. Niko kwa mchi ambayo ilifanyika kanamba. Yani kanamba. Ni mji mkubwa lakini ni ka kanamba. Ni kinamba kidogo, yani kinamba kidogo. Yani kila kitu chake ni kitu. Yani kila kitu ni kitu. Badala ya kula. Mungu awasaidie. Kesho nitakuja kuendeleza huo ujumbe. Ninawapenda kwa upendo wa Kristo. Kienda YouTube. Tafadhali usubscribe. Hata ya mahubiri utapata YouTube. Na utabarikiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Wacha nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Wewe ni mtakatifu na jina lako ni jina safi. Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu ya ufunuo ambao umenipa Bwana kwa ajili ya mji wa Kinamba. Ninatangaza ukuu wako na wema wako Bwana. Huu mji hautaitwa Kii tena, bali itakuwa mji ambao utatambulika kwa mambo makuu, kwa biashara kubwa, kwa watu kuinuliwa na kubarikiwa. Kuanzia leo nakamata mapepo za kudunisha maisha ya watu. Natangaza baraka na wema wa Kristo. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Na awatendee mema. Amen. Masaa yetu yameisha. Amen. Hivyo tu Bwana watende mema. Amen. Tuseme now with the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Shalom. Ukiweza kuteremka kwetu kanisani mkesha usiku wa leo, umekaribishwa sana. Asante.